ya mtoa nguvu wa Majabu Crypto, tunasaidia Watanzania 3,000 kutengeneza kipato kwenye ulimwengu wa cryptocurrency kwa kutumia Royal Q robot bure kabisa. Karibu. Kwa majina naitwa Mr. Robbie by professional pharmaceutical technician. Pia najihusisha na fursa kutrade kwa kutumia Royal Q. Mimi ni visiri wa nne Tanzania. Nini maana ya Royal Q? Royal Q ni super artificial intelligence ambaye anatusaidia kufanya trading kwenye soko la cryptocurrency pasipo kukosea. Huyu Royal Q ana uwezo wa kuchambua data kubwa ambazo zipo kwenye mfumo wa logarithm na kuzilaisisha kwa ajili ya kufanya trading, na anakuingizia kipato pasipo wewe kuhusika ama kutumia nguvu yako. Hiyo ndo maana kubwa halisi ya Royal Q, super artificial intelligence. Ya historia fupi ya Royal Q. Royal Q ilianza mnamo 2017. Huyu roboti alianza pasipo kutumiwa na watu wengine kabisa. Alikuwa mtu mmoja mmoja anatumia roboti huyu pasipo watu wengine kufahamu. Ila 2021 April, Royal Q roboti ama kampuni Royal Q wakaamua hii biashara waifanya kwa upana zaidi ulimwenguni kote, kila mmoja aweze kutumia hii artificial intelligence robot. Na makao makuu ya Royal Q yako Singapore. Japokuwa hii kampuni iko China, ila makao makuu yako Singapore. Ndipo hii biashara 2021 ikawa rasmi duniani kote. Na paka sasa hivi ninavyoongea ama unavyonitazama, Royal Q ukiingia kwenye Play Store ina watumiaji takriban 1.6 milioni user. Kwa hiyo si jambo la kawaida, ni application ambayo imejizatiti na inatumika kwenye nchi takriban 200 duniani paka sasa. Hiyo ndio historia fupi ya Royal Q. Ya tukiangalia kwenye usalama, Royal Q ina usalama 100%. Yaani nipo hapa kukualika kwenye hii biashara ya Royal Q, sio kwa nia mbaya. Hapana, kwa sababu usalama upoje kwenye upande wa Royal Q. Kwanza pesa yako wewe au kabizi kwenye kampuni ya Royal Q? Hapana, bali pesa yako wewe inakaa kwenye exchange ama kwenye wallet ya Binance. Na paka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, Royal Q wameingia ubia na exchange 7. Exchange ya kwanza ni hub, kuna Binance, hiyo ni exchange kubwa pesa duniani, kuna Indodax, kuna Bybit na nyinginezo. Kwa hiyo wameingia ubia na exchange 7. Kwa paka exchange inaamua kuingia ubia na kampuni fulani, it means hiyo kampuni ipo qualification ama ipo validation kufanya biashara hii kwa ukubwa na kimataifa zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama muda huu, pesa yako ukiingia Royal Q hautowakabidhi kampuni ya Royal Q, bali itakaa kwenye account yako ya Binance. Sasa kwenye hii biashara kitu kikubwa cha kujivunia, inapokaa kwenye Binance, sasa unaweza vipi kuunganisha account yako ya Binance na Royal Q? Hapa kuna system mbili, kuna system ya Binance, kuna system ya Royal Q. Kuna kitu kinaitwa API management, API integration. So inaitwa API integration. Sasa kwenye hii API integration kuna kitu kinaitwa mambo ya secret key, kuna API key, ni vitu ambavyo vipo sensitive ama vipo security zaidi. Unapounganisha account yako Royal Q na Binance, unapokwenda kubindi, hivi ni vitu vya muhimu ambavyo kuna baadhi ya vitu hautakiwi kuruhusu, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uruhusu. Mfano, unapounganisha account yako Royal Q na Binance, hawa Royal Q hawataruhusiwa kufanya withdraw, hawataruhusiwa kufanya transfer. Royal Q wao wanatoenda kufanya ni kufanya trading kwenye ile wallet ya spot market, ila hawataruhusiwa kufanya withdraw wala transfer ya hela yoyote ile. Na faida ambayo unaingiza kwenye kampuni ya Royal Q
moja kwa moja inaingia kwenye akaunti yako ama kwenye wallet yako ya Binance. Hairudi kwenye akaunti ya Royal Q, hapana. Kila moja pia anatakiwa pia aweze kufahamu. Kwa hiyo ile faida yako ambayo unaipata inaingia kwenye akaunti yako ya Binance. Na una uwezo wa kutoa muda wote ule kupitia mawakala mbalimbali. Popote pale ulipo unatoa hela yako pasipo na masharti yoyote yale. Na kuna sio mambo okay, sio nimeweka hela yangu juma sama wili nikitoa ifike. Hapana. Faida yako inaingia direct kwenye akaunti yako ya Binance. Ya kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunajivunia kwenye hii biashara, exchange kubwa duniani ikiwemo Binance imeingia ubia na kampuni ya Royal Q. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama sasa hivi, Royal Q ni sehemu salama kabisa. Ya fahamu mambo manne ambayo ni ya msingi kwenye hii application ya Royal Q. Jambo la kwanza kabisa, inakupaswa ununue ama ulipie. Royal Q ni product, kwa hiyo utalipia dola 120. Hiyo inakuwa ni kama activation fees mwaka mzima. Ni sawa sawa umeajiri expert ama mtaalamu cryptocurrency akufanye trading kwenye soko la cryptocurrency. Unanunua kwa dola 120. 20 na 21 ilikuwa dola 100, ila baadaye likapanda kutokana na ile thamani ambayo ilikuwa inatoa robot. Kwa hiyo kwa sasa ni dola 120. Jambo la kwanza utaweza kufahamu hilo. Jambo la pili kabisa, baada ya kununua robot lako unatakiwa uweze kuunganisha akaunti yako ya Royal Q na exchange hizi ambazo nimetaja mara ya kwanza, ila exchange kubwa ambayo naitumia na nyepesi ni Binance ama Huboy. Na jambo la tatu, utaweka pesa yako ya mtaji kwenye akaunti yako ya Binance. Kinachokaa Royal Q kule mtaji wako kai kule, ila kinachofanyika Royal Q robot anafanya kazi ya trading. Ya jambo lingine pia la nne, utanunua mafuta haya yataenda kukusaidia wewe sasa kukutengenezea hiyo profit. Nitaenda kuelezea baadaye kwa upana mafuta yanatumika vipi kwenye hii Royal Q. Na pia wanatakiwa pia uweze kujua pesa ambayo inakaa kwenye account ya Royal Q ni pesa mafuta na ile activation fees, ila mtaji wako wewe utakaa kwenye account yako ya Binance. Huko ni sehemu salama kabisa, una uwezo kutoa pesa yako muda wote wewe utakapo wewe. Ya sasa ngoja ni kuelekeze urahisi, simple and easy to operate hii biashara. Iko hivi, roboti ananunua sarafu inapokuwa chini na anauza pale soko linapanda juu pasipo kukosea. Kwa hiyo soko likipanda juu zaidi anakupa faida kubwa zaidi ambayo hautokuja kutegemea na hautokuja kupata sehemu yote ile. Kwa hiyo soko likiwa limepanda juu zaidi yanakupa profit. Na uzuri wa Royal Q robot tunasema ni rahisi kutumia. Kwa nini? Kwa sababu soko inaposhuka chini pia roboti wetu pia ana uwezo wa kutengenezea profit kwa kutumia marginal call. Na kwa sababu marginal call kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha amana ama ukingo. Kwa hiyo ni ngumu ama hauwezi siku ikapita usiingize profit kwenye hii biashara, kwa sababu hata kama soko limeshuka chini zaidi na lijapanda, roboti pia ana uwezo kununua sarafu kwa bei rahisi, na ikipanda kidogo anauza kwa bei nzuri zaidi kwa kutumia marginal call. Na kwa marginal call inamaanisha kwamba tunapokwenda ku trade atu trade mtaji wote, tuna trade asilimia 20 ya mtaji wetu, mwingine unabakia kama ukingo ama amana kukulinda wewe ili soko pale linaposhuka chini pia uweze kutengeneza profit. Ndio wanasema easy to operate hii biashara. Ni rahisi sana kutumia kwa mtu yote, umesoma uwe hujasoma, unatumia application ya Royal Q na unajiingizia kipato kila siku. Ya naenda kuelezea matumizi ya mafuta. Mafuta yako wewe
ama mafuta yanakaa kwenye akaunti yako ya Royal Q, hayakai kwenye akaunti yako ya Binance. Ukiweka mafuta dola 20 paka yanaisha, unatengeneza profit ya dola 100 kwenye akaunti yako ya Binance. Na ikitokea soko likiwa gumu, usipotengeneza profit, mafuta ya kati yanabakia kama alivyo. Sasa jionee kitu hapa. Unapotengeneza profit yoyote, awe Royal Q wanachukua 20% hiyo profit. Na hiyo 20% unakata wapi? Unakata kwenye mafuta yako ambayo umeweka kwenye akaunti yako ya Royal Q. Umeona? Kwa hiyo wewe faida yako inakuwa ni ile 80% ya ile faida ambayo imepatikana. Kumbuka hapa tunagawana. Tunagawana. Royal Q wanachukua 20%, sisi tunachukua 80%. Ila Royal Q wanachukua kwenye mafuta kwenye akaunti yako ya Royal Q, kwa sababu hawana uwezo wa kuingiza mkono kwenye akaunti yako ya Binance. Maana wanachukua indirect way kwenye akaunti yako ya Royal Q. Na wewe faida yako inaingia kwenye akaunti yako ya Binance direct, ile asilimia yako 80. Sasa na jambo zuri la kujivunia, usipotengeneza profit, hawachukui mafuta yako, yanabakia kama yalivyo. Na uzuri ya yale mafuta, una uwezo wa kuyatoa ama kuwithdraw muda wote pasipo kuwa na changamoto yoyote ile unapokuwa unahitaji kuyatoa. Mfano umetengeneza profit ya dola 1000, Royal Q wanachukua dola 200, wewe utachukua dola ile 800. Umeona 20% ya faida ambayo umetengeneza. Ukitengeneza faida dola 100, au Royal Q utachukua dola 20, ila wewe utabaki na dola 80. Yeah, ni biashara ambayo iko vizuri. Na uzuri ya matumizi makubwa ya yale mafuta ambayo tunaweka, sio tu tunachukua kwenye profit, pia kuna maintenance mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye huyu robot. Kuna kitu ambacho pia nataka pia niwaibie siri. Royal Q robot si kama robot nyingine. Kuna maintenance ambazo zinafanyika kila siku. Lengo ni kuimarisha biashara na kutengeneza mazingira mazuri uwezeshi ya kutengeneza profit kwa yule mteja. Sababu Royal Q anategemea sisi tupate profit na wao pia wapate profit kupitia sisi. Kwa hiyo lazima roboti awe update kutokana na mazingira yanayokwenda ya cryptocurrency kupanda na kushuka kutokana na zile volatility mbalimbali ambazo zinatokea kwenye biashara. Kwa hiyo hata hizi maintenance atufanye sisi, wanafanya kampuni ya Royal Q kupitia ile dola 20 ama kupitia ile fuel money kwenye akaunti yako ya Royal Q. Na si lazima uweke dola 20, weka dola 5, weka dola 10 kwenye fuel. Ile yakikaribia kuisha, wanakupa taarifa, ongeza mafuta yanakaribia kuisha ili uweze kutengeneza profit zaidi. Ya sasa tuangalie faida ya kutumia Royal Q artificial intelligence. Ya faida ya kwanza kabisa ni usalama pesa zako wewe, kwa sababu pesa zako inakaa kwenye ama inakaa ndani ya wallet yako. Hii ni faida ya kwanza kabisa kubwa. Na faida ya pili kabisa, inapo soko likiwa lipo juu zaidi, utapata matokeo mazuri ama faida kubwa zaidi. Na faida ya tatu, unaingiza 1.3% hadi 15% ya ule mtaji wako, na 20% hadi 50% kwa mwezi. Na uzuri wa hizi faida si mgando, zinabadilika muda wowote ule kulingana soko la cryptocurrency linapokwenda. Kwa hiyo kuna siku utapata profit kubwa zaidi, kuna siku utapata profit ya kawaida kulingana soko la cryptocurrency linapokwenda. Ndio maana nasema Royal Q is game changer, kwa sababu unapata faida kulingana na uhalisia wa soko. Ni biashara kabisa ambayo ipo kwenye uhalisia thabiti. Ya activation fees ya Royal Q robot ni dola 120 kwa sasa. Hiyo ukiweka ni activation ya mwaka mzima, na robot anakufanyia kazi mwaka mzima pasipo kuchoka. Na haikuhitaji wewe ukae kwenye simu yako eti muda wote uangalie soko linapanda na hivi. Hapana, wewe unaingia, una washa ile coin ama unamtuma roboti,
anafanya kazi tu, yani hata kama ukilala hakuna effect yote, hakuna loss ambayo itatokea. Ukishamwambia okay roboti nipatie 1.3%, ikifika 1.3% anakupatia faida kwenye akaunti yako ama kwenye wallet yako. Ya jinsi ya kuanza hii biashara, inakupaswa akupatie linki mtu ambaye amekushirikisha hii biashara. Kama mara ya kwanza kabisa unapata ujumbe upi, unaweza tukawasiliana kupitia namba ambayo inapita hapo kwenye description ama kwenye comment ambayo nimeweka. Tunaweza tukawasiliana nikakushauri, nikakuelekeza kwa upana zaidi na ukapata matunda mazuri kwenye hii biashara. Na kwa ambaye yote yule ameelekezwa fursa hii na mtu yote yule, pia una uwezo wa kuanza. Anza biashara hii kwa mtu ambaye amekushirikisha hii biashara, ili pia uweze kuenjoy mafanikio ya kwenye ulimwengu wa cryptocurrency kwa kutumia Royal Q robot. Na jambo la muhimu la kunoti, usiingie tu Play Store kachukua application, kwa sababu kuna scams ziko nyingi sana. Kuna fake application za Royal Q. Noma nasema akupatie link mtu ambaye amekuelekeza hii biashara, ama mtu ambaye amekutumia hii video, amekupa maelekezo hivi na hivi, fanya hivi na hivi, chukua link hiyo na uanze biashara. Ila kama umekosa msaada, ni mara ya kwanza kabisa unanitazama ama unasikiliza hiki ambacho naelezea hapa, tunaweza pia tukawasiliana nikakuelekeza kwa upana na nikakuadi kwenye group langu la mafunzo zaidi. Ya mimi naitwa Mr. Robi, ni V314 Tanzania. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Maajabu Crypto ili uendelee kujifunza kwa upana zaidi ulimwengu wa cryptocurrency. Asanteni.